Sasa MBA yetu lazima tulichagua na boda boda, si hatujachagua na ndege. Kutoka wakati mpaka wa leo ako na sisi, anasimama na sisi. Si wale wanakaa Nairobi anaangalia raia na macho. Huyo anatabika na sisi, anakaa na sisi. Kama shida yetu hawezi ongea, aseme ati hii ni kudhulumiwa wananchi na hii ni faida ya wananchi, ni yeye atatofautisha. Sisi ile tunaona hapo shida ya barabara, wakati tunashindwa ndio tunaita, hebu angalia hii maneno. Yeye naye anafanyiwa kesi. Hiyo ni hatu kweli? Kama sisi tumeshindwa kuvumilia, tumeita mkubwa wetu, mheshimiwa wetu akikuja naye kuwekwa ndani, hiyo sisi hatutosheki. Thank you.